Haya makubwa. Nilikumbuka hadithi nyingi za maendeleo tunazisikia. Sijui lini kwa matendo tutaitikia. Kumbe ni wewe? Nilifikia ni mwenye nyumba. Sasa hii aibu gani? Mzee mzima kweli kama wewe, unakuwa huna choo kwako mpaka uende kwa jirani. Ah bwana, choo changu kimejaa, kwa hiyo sina ujanja. Inabidi tukwenda kwenda sehemu nyingine, unajua tena mambo ya mitaani hapo. Ah wapi, story nyingi za nini? Huo ndio uswahili tu. Aya, tutaonana kesho. Kanawe mikono huko. Mkono wako wa nini kwangu?